mpenzi mtazamaji ulivyokuwa ukifuata kwenye Sakata TV ni kwamba barnameja iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu kubwa baada ya kutangazwa rasmi, mlituona tulikwenda huko Swiss kule kulikotangazwa yani Kiswahili kama lugha ya kimataifa, lakini wazazi nitasema walioanzilisha hasa wakiwa ni wajukuu wa wababu na wababuza walioanzilisha na kupendekeza lugha ya Kiswahili ni wa Tanzania. Tuko na balozi wa Tanzania aliweza kutayarisha siku ya leo, yani nitasema mkutano mkubwa wa kuja kuadhimisha rasmi lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa balozi, kwanza pongezi. Halafu ningependa kuuliza maswali sio mengi kwa maana kila kitu kinaonekana, kwa maana leo ilikuwa ni siku ya Kiswahili. Acha tuzungumze Kiswahili. Karibu kwenye Sakata TV, lakini swali langu na ni moja tu, alafu mengine itakuwa ni salamu tu. Mheshimiwa balozi, kwa Tanzania leo mnajisikiaje kwa maana lugha ya Kiswahili ni lugha mama Tanzania? Leo maadhimisho kukubaliwa rasmi kama lugha ya kimataifa. Ni nini furaha uliyokuwa nayo siku ya leo? Asante sana Sakata TV. Tumefurahi sana wa Tanzania kwa Kiswahili kutambuliwa duniani kuwa lugha maarufu na lugha adhimu, na kupewa siku maalum kwa ajili ya kuadhimishwa ambayo ni tarehe 7 mwezi Julai kila mwaka. Hapa Ubelgiji pamoja na Luxembourg, wa Tanzania na jumuiya za watu wa aina mbalimbali wamejumuika hapa Brussels leo. Mmeona jinsi ambavyo wamekuja kwa wingi, mabalozi kutoka nchi mbalimbali, washiriki kutoka jumuiya za Watanzania, jumuiya za nchi zingine za Afrika zinazozungumza Kiswahili, Burundi, Rwanda, DRC Congo, tumeona washiriki kutoka South Africa, tumeona washiriki kutoka Malawi, kutoka Somalia, kutoka Mauritius, kutoka Rwanda, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Komoro na kutoka nchi zingine kadha zikishiriki. Tumeona pia Wabeligiji wakizumuza Kiswahili vizuri sana. Mimi nilijifunza Kiswahili chuo kikuu cha Ghent, baadaye nikaenda chuo kikuu cha Leiden. Basi na nikaanza hata kufundisha Kiswahili, na sasa leo nimefurahi sana kwa sababu ninaona kuwa nikiwafundisha wanafunzi ambao wana kwenda chuo kikuu cha Ghent, basi baadaye watapata fursa, watapata nafasi ya kuzungumza Kiswahili, kwa sababu tunaadhimisha kila mwaka siku ya Kiswahili na ni lugha muhimu sana. Tumeona jinsi ambavyo wanajua Kiswahili, na umeona niliweka za ushindani, unaona zawadi zangu zote zimekuliwa na wabeligiji wanaozungumza Kiswahili. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo Kiswahili kinakuwa. Tunashukuru sana upande wa serikali ya Ubelgiji kwa kuingiza Kiswahili katika programs zinazofundishwa katika vyuo vikuu, ikiwemo chuo kikuu cha Ghent ambacho kinafundisha Kiswahili, na umeona tumekuwa na profesa ambaye ni Mbelgiji lakini anafundisha Kiswahili, na leo tumekuwa na muda wa kufanya washa ya Kiswahili asubuhi ambapo Wabelgiji wengi na jumuiya za kimataifa wamekuja hapa na wamefundishwa Kiswahili kwenye madarasa mbalimbali, na wengine wamejiandikisha kutaka kuendelea kufundishwa Kiswahili zaidi. Tunavyo vituo na vya maeneo tofauti tofauti ambapo wataendelea kujifunza, wakati huo tukiendelea kuweka mkakati wa kuwaweka kwa pamoja kwenye kituo kimoja ili waweze kujifunza Kiswahili. Kwa kumalizia, Mheshimiwa balozi, mna mikakati gani aidha miradi gani ya kuweza kukuza Kiswahili hususan nyinyi mnaowakilisha nchi zenu katika nchi za Ulaya aidha nje? Ni lazima watalii pawe vivutio, na vivutio vinakwenda na lugha. Sasa bahati nzuri leo lugha inakuwa ni lugha, haitakuwa na ujanja ujanja, ni lugha rasmi. Sasa mtakuwa na mikakati gani kwa kusudi Kiswahili hichi kiweze kuwa na nguvu? Asante sana. Moja ya mkakati tunao ulionao ni kueneza lugha ya Kiswahili, na tutaieneza kwa namna tofauti tofauti. Moja, tutakuwa na vituo, na tunafikiria kama tunaweza, kama nilivyosema, tunaweza kuwa na kituo kimoja pengine ubalozini cha kufundisha Kiswahili. Lakini la pili, tunataka kuanzisha klabu za wazungumza Kiswahili
ambapo itawaweka pamoja wote wanaozungumza Kiswahili kwa namna tofauti. Lakini pia tunaweka utaratibu ambao utatuwezesha kuweza kutambua wale ambao wanahitaji kujifunza Kiswahili na tuweze kuona wako katika level gani za kujifunza Kiswahili. Yote haya, lakini pia tunategemea vyuo vikuu vingi zaidi ya chuo kikuu cha Ghent, vyuo vikuu vingi zaidi viendelee pia kuweka program ya Kiswahili, na tunaamini tutakwenda mbele, Kiswahili kitazidi kukua, tunategemea hivyo na Mungu atatusaidia hivyo. Kwa hiyo mwaka kesho ni zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo. Asante. Mpenzi mtazamaji, na akiwa yeye ndio ametayarisha, amepata nafasi, fursa kubwa ya kutayarisha siku ya kuadhimishwa kwa Kiswahili duniani, hususan hapa Brussels. Sakata TV, subscribe.